السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد, tukiendelea na kipindi chetu vipi utashikamana na rafiki mwema, ama ni nani utashikamana naye katika rafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonyesha, ikiwa wataka kufaulu katika ulimwengu na kuishi vizuri na kuwa na rafiki mzuri ambaye atakulekeza katika njia ya Mola subhanahu wa ta'ala na atakulekeza katika mambo mazuri, ni lazima awe na sifa mbili. Awe na sifa ya mu'min, awe ni mu'min, awe na sifa ya ucha Mungu. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, la tusahib illa mu'minan, usisuhubiane na usiwe na rafiki naye, usishikamane naye isipokuwa mtu aliyokuwa mu'min. Wala yaakulu ta'amaka illa taqiyun, wala asile chakula chako isipokuwa mcha Mungu. Ni kuonyesha vitu viwili, ukawa na rafiki isipokuwa awe ni rafiki mwema ambaye ni mu'min, ambaye atakulekeza katika khairi na atakaye kuwa ni mfungamano nao na ni rafiki kumpeleka kwako kula chakula, awe ni mcha Mungu si aswi. Yote haya ni kutuonyesha wazi ni vipi mafungamano yako na marafiki ambao utashikana nao. Wa illa, ikiwa hutochagua hao, ndio utakuwa kinyume chake na utaharibika na utaharibikiwa katika maisha yako. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie, minal ladhina sami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.